Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV katika kipindi chako kizuri kabisa cha Ijumaa Nur. Ijumaa Nur ni kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Ijumaa na chenye kugawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza huwa ni chanzo mtaani. Kwa nini tunaita chanzo mtaani? Chanzo mtaani huwa ndio tunapata mada ya siku ya kipindi chetu. Sehemu ya pili huwa ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna. Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Sunna ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunasema Qur'ani na Sunna? Huwa tunaangalia chanzo mtaani. Tumepata mada yetu ya siku ya kipindi. Tunarudi upande wa pili tunaangalia Qur'ani. Je, kwa kile tulichokiona mtaani, Qur'ani inatufundisha nini? Au hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatufundisha nini? Karibu mpenzi mtazamaji. Haijalishi una taaluma kiasi gani, una vyeti, una nini. Yaani hapa cha msingi, wenda katafute hiyo hela. Wengine wote wamepitia njia hiyo. Ni mwenyewe nimepita huko na kushangaa wewe. Ninaliona swala jipya sana aliingia kinene kwangu. Kabisa. Sasa baba, kwani kuna ugumu gani? Kwani tukiweza kuanzia hapa kwenye mwembe hapa mpaka dipale hivi mwisho ule mnazi. Ni kipande kidogo tu baba, walau nikapata pesa. Hiyo mimi nikaonge nipate kazi. Mzuberi. Unasemaje? Tuuze tena ile eneo? Mwanangu, hiyo soma yako hapaka hapo ulipofikia. Ni bidii zetu. Tumejibana wazazi wako, tumejitahidi ili mradi mtoto wetu ufike mahala wewe unapopataka mwenyewe na masomo yako. Leo tena unatuambia tuuze hiyo mbinu tulishaifanya zamani. Tumeuza, tumebaki na hichi kieneo tu. Kote huku kulikuwa kwetu tumeuza. Kumbe ile yote mume wangu bure. Mama, kule ofisini wenyewe wanachotaka ni pesa. Sawa. Nafasi zipo. Kwa hiyo hata yule sekretari kaniambia ni asinione kabisa bila pesa. Sasa wewe unafikiria mimi napenda niendelee kukaa hapa shambani kweli? Yaani vile vyeti havina maana. Kwa hiyo wewe tungekuacha hapa ukakaa hapa, eh? Tungepata pesa tukakupa ukaenda huko ungepata kazi, au sio? Baba, hilo sio la kuuliza. Kule waangalii sijui una cheti kizuri, sijui una uzoefu kiasi gani, hakuna. Yaani kule wanaangalia pesa. Unatanguliza pesa unapata kazi. Hauna pesa, hauna kazi. Sasa wewe unafurahia tu mimi ninavyokaa hapa kijijini tunaendelea kulima. Basi mimi nitalifanyia kazi. Eh, mfanye hivyo baba. Sasa kila siku tunakaa tu kijijini tunalima wakati kazi zipo bana. Umesema utalifanyia kazi? Nitalifanyia kazi. Kiukweli umeonyesha ujasiri mkubwa mno. Uweza kulipata jambo ukaamua kulileta katika ofisi yetu. Hili jambo hapa ndo mahala pake. Mimi nitashukuru sana. Tena sana. Unajua watu kama sisi bwana hatuna namna. Ndio maana tunapitapita huko kuomba msaada kwa kwenu nyinyi mabwana wakubwa ili mambo yetu yapate kufanikiwa. Mzee wangu, ukisema hivyo utakuwa unakosea. Hiyo kwamba umekuja hapa kuomba msaada unakosea. Mimi nimekalia chikiti kwa sababu yenu. Na nipo hapa kisheria kuweza kutatua matatizo na kero mbalimbali. Sasa kwenu mimi nyinyi ndo mabosi wangu. Kwa hiyo wewe haki yako ya msingi ni kuja kueleza matatizo yako hapa. Na mimi haki yangu ya msingi kuweza kuyatatua matatizo yenu nyinyi. Kwa hiyo hakuna msaada hapa. Mimi napaswa kuyatatua na wewe unapaswa kuja kuleta. Unaelewa mzee wangu? Yeye nakuelewa. Karibu. Asante za hapa. Salama. Wow. Umekamilisha lakini. Sio, vizuri. Tamtafuta. Sasa.
Vipi? Safi. Wewe mtu wako ameshakuja na mzigo wetu? Au hadithi ndio zile zile za kusaidia? Yaani mimi nimeruhusu aingie hapa kusaidia mzigo. Eh. Rafiki mimi ajira yangu sipendi. Unacheza na usali. Ah. Unajua kawaida yangu. Huo mzigo ufungua mwenyewe na hesabu mwenyewe. Kama kuna bomu likurupukia umo mkono wako. Mimi sasa hivi kwa wakati niombe msaada kwenye juu ya hili. Nisaidieni jamani kwa hili. Naomba msaada wenu, niko chini ya miguu yenu. Mimi sasa nina mwaka wa pili tu katika ajira hii jamani. Naomba mnisaidie. Sasa kuwa mwaka wa pili katika ajira hii ndio sababu ya kuomba rushwa? Hapana. Mimi niko sikichukua tahadhari juu ya watu kupambana na rushwa kuingia katika ofisi hii. Muda mrefu hukujihadhari na sisi taasisi ya kuzuia rushwa. Ina maana hata kuwa na hofu ya Mungu ulikuwa huna? Chukua pochi lako ile, weka mfukoni. Ina maana unataka kunipa rushwa hapa hapa? Pumbavu wewe, weka pesa zako mfukoni. Kwani na watu kumaliza nao huko? Wewe unaweza mpaka huko ofisini, kwa nini usimaliza nao? Naamini sote kwa pamoja tumetazama mtaani kile kilichojiri. Tumeiona mada yetu ya kipindi. Sasa hatua inayofuata ni Qur'ani na Sunna. Hapa pana lazima kabisa, hapa na wajibika kabisa, mtazamaji wangu, ushike kalamu na karatasi yako au na daftari lako ili upate kuweka nukuu zenye msingi za kuangalia hiki tulichokiona mtaani. Je, hatua hii ya pili ambayo ni Qur'ani na Sunna? Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Sunna ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye Mtume anatufundisha nini kwa kile tulichokiona mtaani? Tuungane naye Sheikh Uthman bin Zubair katika kuangalia kipi kinatuambia katika Qur'ani na Sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ulil wafa. أما بعد يقول المولى سبحانه وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Tukufu ndugu zangu, somo langu linahusu kuhusiana na uadilifu, lakini pia vile vile kuacha dhulma na kuelekeza katika kutenda yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya ya Qur'ani tunayosomewa kila siku ya Ijumaa kutokana na umuhimu wake. Kama haitasomwa basi ni maeneo machache, lakini maeneo mengi duniani kila ikifika siku ya Ijumaa aya hii ni lazima tusomewe Waislamu ili tuweze kuishi, kwa sababu hii aya yenyewe ni roho ya maisha ya wanadamu duniani.
Allah anasema subhanahu wa ta'ala, inna Allah, hakika Allah, ya'muru bil adli, anaamrisha uadilifu. Uadilifu ni kitu kikubwa sana, lakini maana yake fupi ni kumpa kila mwenye haki haki yake, ni kuiweka kila stahiki mahala inapostahiki. Hii ni maana fupi sana ya uadilifu. Ukimpa kila mwenye haki haki yake, ukimpa ama ukiweka kila kinachostahiki katika mahala pake, kitakachotokea ni ustawi katika maisha ya wanadamu, na raha na utulivu na amani vitaendelea kuwepo na kutamalaki katika maisha ya wanadamu. Usipofanywa uadilifu, kinyume chake ikawa hapati mwenye haki ile haki yake, au haziwekwi stahiki katika mahala zinapostahiki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kitakachotokea kitakuwa kiyama. Katika maneno mengine Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, likitegemezwa jambo kwa wasio kuwa watu wake, basi ngojea nini? Ngojea kiyama. Kiyama kitakachotokea sio kile kiyama cha watu kusimama kuanza kuhukumiwa, kile kipo kile, lakini kiyama cha kwanza ni faudha, itatokea faudha. Faudha ni nini? Ni kupatikana mambo kinyume cha inavyotarajiwa. Mwenye haki hakupewa haki yake. Mwenye elimu ya udereva hakupewa gari aendeshe. Badala yake watu wakapakiwa na mtu ambaye hana ile elimu ya udereva. Faudha itakayotokea ni ajali. Ni hasara ya mali, gari lenyewe litadondomea, litapotea, litapinduka, litaangamia. Lakini watapatikana maiti, watapatikana vilema, na watu watapata hasara kubwa sana, kwa sababu mwenye haki hakupewa haki yake. Stahiki haikuwekwa mahala pake. Daktari hajapewa kazi ya kwenda kutibu. Amepewa uaskari aende akalinde. Ulinzi hautafanyika. Huku wagonjwa watakufa, na huku ulinzi hautafanyika. Kwa sababu huku wagonjwa watakuwa wamemkosa tabibu, daktari anayeelewa maradhi yao, lakini huku kwenye ulinzi kutakuwa hakuna ulinzi, kwa sababu aliyewekwa katika lindo hana ujuzi na kazi aliyopewa. Hamuelewi mbaya nani, mwema nani, haelewi maneno ya hatarishi ni yapi, maneno ya usalama ni yapi. Hiki ndio kiama ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekizungumza. Kwa hiyo mimi nataka tuisome aya hii. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha uadilifu, anaamrisha na kufanya uzuri mambo. Pale itakapotokea mtu ambaye kwamba ana elimu, yeye kwa elimu juu ya jambo fulani, muahalati, sifa za lile jambo fulani, ndio akapewa lile jambo fulani aliendeshe, alifanye, kama ni ofisi, kama ni kazi, kama ni kiwanda, ama jambo lolote ambalo yeye amelisomea ana ujuzi nalo, yeye akipewa akawa analiendesha yeye kwa sifa alizokuwa nazo zinazohitajika pale, watu watakachokipata ni matunda mazuri, ni mafanikio. Hakitatokea kiyama, kwa sababu hapa usnidal amru ila ahlihi, limetegemezwa jambo kwa mtu wake. Lakini kwa nini hatufiki katika kuyatimiza haya ambayo Qur'ani imetuambia, uadilifu, ihsan, na badala yake tuko katika upande wa pili huku, wayanha anil fahshai wal baghi wal munkari. Mwenyezi Mungu anakataza maovu, anakataza dhulma, na anakataza mambo mabaya sana ambayo yatawafelisha katika maisha yetu. Kwa nini tuko katika kufeli? Utakuta hapa katikati kuna mdudu rushwa ameingia. Vipi watu wanafikia katika kuyategemeza mambo katika wasio kuwa watu wake? Vipi anapewa daktari asiyekuwa daktari? Vipi anapewa udereva asiyekuwa dereva? Vipi anapewa jambo ambaye si mtu wa lile jambo? Ni kwa sababu ya rushwa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepiga kelele sana juu ya adui rushwa.
Sema laana Allahu rashi wal murtashi. Amemlaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoa rushwa na mwenye kula na mwenye kula rushwa. Watukufu ndugu zangu, ninachotaka kukieleza hapa ambacho chafunzwa katika darasa letu hili, na chafunzwa na Uislamu, chafunzwa na Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba tuyaweke mambo katika mahala pake. Hiyo ndiyo hekima. Al-hikma, hekima, wadhu'u al-ashya, ni kuviweka vitu fi mahaliha, katika mahala pake. Hiyo ndio yaitwa hekima. Sisi ndio tutakuwa ni mahakimu, ni hukama, ni watu wenye hekima. Leo tunashuhudia vijana mbalimbali ambao kwamba wana sifa, wana ujuzi wa kazi mbalimbali, lakini katika kazi kama zile wanakosa ajira, wanakosa nafasi. Ukitazama sifa anazo, uzoefu anao, lakini yaambiwa kwamba hana chochote mkononi, hana cha kutanguliza, hajaonana na mkurugenzi, afisa mwajiri, hajaonana naye. Na wengine wamekwenda mbali, wanataka ile rushwa mpaka ya ngono, kwamba watoto wa kike, mtoto wa kike anazo zile sifa, lakini hapewi ile kazi kwa sababu hajaonana na afisa mwajiri, hajatoa ile rushwa. Basi kama hana pesa atoe hata ile rushwa, ambayo kwamba rushwa ya ngono. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mambo tusiyafanye kama hivyo. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, likipewa jambo mtu asiye kwa mtu wake, basi ngojeeni kiyama. Huyu huyu ambaye anamnyima mtu kazi kwa sababu yule mtu hakumpa rushwa, huyu huyu anataka big result, anataka matokeo makubwa, anataka kiwanda kiendelee, anataka faida ionekane. Sasa kama unataka faida ionekane, muweke mtu anayehusika kielimu katika ile kazi, ataendesha kile kiwanda vile inavyotakiwa, hakitatokea kiyama. Lakini kama utamweka mtu aliyetoa rushwa, ukamwacha mtu mwenye sifa, basi subiri hasara. Ndo Mtume anakuambia subiri kiyama. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi, pindi likitegemezwa jambo kwa wasio kwa watu wake, subiri nini? Fantadhiri saa, subiri kiyama. Kiyama chako wewe ni kufilisika, kiwanda kitafungwa, kitafilisika, faida haitapatikana, lakini bidhaa hazitakuwa katika ubora, zitakosa soko, ndo kufilisika huko. Ndo kiyama hicho kimekushasimama, na taasisi nyingi tumeziona zimefeli, haziwezi kutoa manufaa na natija inayotarajiwa, kwa sababu ya kuwekwa watu ambao kwamba hawana sifa zile. Utakuta saa nyingine mpaka ni msikiti, yuko kijana amehifadhi msahafu mzima, hajapewa uimamu, badala yake amewekwa mtu ambaye kwamba haijui hata Qur'ani ya suratul Fatiha. Watu wanaswali kwa shida, watu wanaswali pale wamenyongeka, ibada kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeharibiwa. Kwa sababu gani? Hajapewa jambo, hajapewa kazi yule mtu ambaye kwamba ana sifa za kazi ile. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, likitegemezwa jambo kwa sio kwa watu wake, basi subiri nini? Subiri kiyama. Kwa hiyo msikiti huo utakosa watu wa kulipa bili ya maji, utakosa kila kitu, kwa sababu amewekwa mtu pale watu hawaridhishwi naye. Lakini katika madaris utakuta mwalimu hana sifa, lakini katika maofisi, tukiingia katika dawawin, iwe dawawinu lhukuma au ahalia, ofisi za serikali au za watu binafsi, wamekaa watu hawana sifa katika ofisi kama zile, kwa sababu tu wale wenye sifa maskini walikuwa ni watoto kutoka katika familia maskini, hawakuwa na zile pesa za rushwa, hawakuzijua njia za kupita, wamechukua tu CV zao wakazipeleka, hawakuchukuliwa wao wakafanya zile kazi wakiwa na ilmu nazo. Matokeo yake wamechukuliwa watu ambao kwamba ni ghairu ahli, sio watu wa kazi zile. Kwa hiyo sasa hivi tuko ndani ya kiyama. Idha usnida al-amru ila ghairi ahli, hili neno moja tu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukilidurusu vizuri. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi, pindi likitegemezwa jambo kwa sio kwa watu wake, fantadhiri saa, basi ngojea kiyama. Lakini msingi wake tumetoka wapi? Kukosekana ule uadilifu, kukosekana ihsan, kufanya mambo vizuri. Tukikosa vitu hivi, ndo tutakwenda katika kuwapa mambo watu ambao kwamba hawastahiki kuyafanya mambo yale. Na ndio maana nasema kila Ijumaa
twasomewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha waadilifu na anaamrisha kuyafanya mambo vizuri. Wa ita'idhil kurba, na Mwenyezi Mungu anaamrisha pia vile vile kuwapa, kama ni sadaka, kama ni nini, kama nini, kuwapa watu wa karibu, yani kama ni nchi wapewe wananchi. Kama wewe ni waanze wale watu ambao kwamba wana sifa, watu wa karibu, usiende mbali kabisa. Matokeo yake kitakuja kusimama kiyama hapo. Yani ukikiuka haya maelekezo ambayo Qur'ani inayatoa, kitakachotokea uelewe ni kiyama. Hawa wa karibu watahujumu, wasipopewa hawa. Hawa wao wanajua njia za kuhujumu, watahujumu. Watahujumu. Lakini wakipewa wao midamu wana zile sifa, matokeo yatapatikana ambayo kwamba ni mazuri sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuweke katika njia iliyonyooka. Tuyaweke mambo kwa watu wake. Tusiyaweke mambo kwa wasio kuwa watu wake. Matokeo yake tukaja tukaingia ndani ya kiyama. Kiyama ambacho kitaanza hapa hapa duniani. Ndio nimesema kwa watu kufilisika, makampuni kufungwa, watu kutokupata matokeo wanayoyatarajia, taasisi kuyumba, misikiti kuyumba, madrasa kuyumba, na biashara kuharibika. Mtu ana biashara yake, badala ya kumpa mtu mwenye sifa ama kwenda kwa mtu mwenye sifa amuelekeze, anakwenda mahali anaokota maneno. Matokeo yake anafanya biashara ambayo haitoi matokeo anayoyatarajia. Turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata mafanikio. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah alazim li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, usiache kutufuatilia An-Nur Online TV katika vipindi vyetu vizuri kabisa venye dhamira ya kuambishana mema na kukatazana mabaya. Mpaka Ijumaa inayofuata, ni mimi ndugu yako katika imani Suleiman Rinde, maasalam.